but you cannot murder a liberation. Mm-hmm. You can kill a revolutionary, but you cannot kill a revolution. Mm-hmm. You can kill a freedom fighter, mm-hmm. but you cannot kill freedom. Mm-hmm. Unaweza kumuua mjumbe, mm-hmm. lakini huwezi kuua ujumbe. Mm-hmm. That's all I have to say. They can kill us, wanaweza kuvunja mifupa yetu, lakini our voice will still sound strong. Mm-hmm. We will fight for whatever we believe is right in this country, mm-hmm. with every fiber of our being. Mm-hmm. Nguvu yetu yote, tutaweka kuipigania inji. Mm-hmm. Yeah. We shall not be intimidated. Mm-hmm. Wakiamua hata hao wenye walituma Haiti, mm-hmm. warudishe, ndiyo mm-hmm. tushulikiane na wao vizuri. Mm-hmm. But I feel like whatever they do, it shall not stop us. Mm-hmm. Watasimama, waseme, sijui ni watoto wa matajiri, wengine waseme, oh, sijui maskini, kimeenda, kimerudi, huyu ni mluo, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Mm-hmm. We shall not listen, because sisi hatujui mambo na division. Mm-hmm. With the way we have been around each other, and the way tumeona how ukabila, mm-hmm. and classism imemaliza the society, mm-hmm. we are not going to let that distract us, mm-hmm. from the main goal, mm-hmm. and the fight will continue. Mm-hmm. Tutakutana tena hapo Tuesday. Mm-hmm. Yes. Tuesday mnakutana pale kabisa kabisa. This time round vileo nilipea mimi nitaweza kuwajoin inshallah. Inshallah. Tuweze kutembea tembea pale to we, so that we can have our voice be heard kama Joseph alivyosema. Bila shaka kwa kuweza kujumuika nasi siku ya leo katika kipindi la jukwaa la vijana. Shukran sana mpenzi msikilizaji kwa kuweza kujumuika nasi vile vile. Dakika zikiwa ni 55 zimetoweka baada ya saa 4. Bila shaka ni tamati ya kipindi siku ya leo. Itimia kwa saa 5 bila shaka tuweza kupokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, kwa kuaga tu kwa kusema maasalamu.